ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام الفاتحة آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم سامحنا في الشقيا اللهم اجعل وهي غوايا السلام عليكم. السلام عليكم. ما هيزو كرنوكا ولي أكو وبرزيدي البرنامج اليوم. شنارجو بارا زوكي وانغو فكري. Yajia ya rumuhu yajia nisi ibernama jikwezi. Ya barama. Assalamu alaikum. Adana mbishiru maraba. Mwenika zero wizino ama gawondo njo kwa bidio wangu mama zuki wangu mafundi wangu sha wanitsau abuye shukra muhimu kwa bidio nishukuri do sione somo wa brief zarimisa bana nisha songeza radio ndao bonze na bonga sina foye tsayinu yudi ya hadani na sina foye juma mji wanwatata kusawa ngwa mwana wanu pia wanasho hatu mazuki watu linubu njulio haurambe jua akabiri fanywa ho foye juma mji sha ama wenye foye warenge lakile waribaliliya wanyefaye tsawanu banu de wazaza hatu ndifaye hao wabaliliwa watinjarmu faye wasomeji wa hao wabaliliando ya wabaliliya wanyefaye ngombozuki watu njomba hatu mwanguje sebe darengela kile nani mwanamshwahe anisa ne wasaya na esha wadwa anisa suli nando na naesha mwanji wadwa lone la kile faye rabaliliwa wazaza hatu sijo faye yesha sungeza rajunra obonzema amma do sone sakana ranzo mwandu atabasayinu rejimi saho homsanga ni homzima wahe umwendo mzima ho juma mji ishori shasungeza rone problem inu leo rejimu dawo mwenze bana dabara one sakanga bijeze ngo pia za munumdani rike kwazima zinsiza leo kana wanu wa mombe banda no fikra amwo mji wa mdoni yode namna kanu wanza wa maendeleo otoka wa rema wo no no wanzao donc emana roban leo tsirongo zinji do socialize babitiyo kana rihimi namba kana nganzo tsanganye zifaje za juma mji zikenzima maana juma mji kutaparo tsambaziwa ranzo na watu atawa hain leo nga ranzo tsambaziwa hamai ni padesha nyama walangu kane hula wala kane hula iyo dele baya liloba aonesa watu wa mashiri ukao watakodo nja mwa baba donc jami so banu ni nefanye deta inji ma epirungo ya kupia viki muradi president ngojo onesa pia shadu zionesa umuhimu ra rajondo bonze banu wandu warangu kana ribalo faye he maendeleo no uzima ramba ganzo tsanganye e maendeleo ya jomji ya kenzima iyo de objective rabaliliwa e faye wasaya kwa tuanza mwendo mzima wanzao wase parumra sina ukamlea ku mana wakati usa u sa ukondo dosone sambabi e shari tsongeza rulo bonze banu leo maraba menche assalamu alaikum. Haizo karnauka wali haku Narjupara zazangu na makuko wangu mahamza ba wanunga bufitna fitna ikao kilo lisugulia mumrani upande wa hewakfi pande wa hewakfi lobo msiriju ngamona ukaya kamsiwaje ni hapo ni wazazangu makuko wangu mlovano ukaya
Ula pala shetani nao wanaha tu, wanaha nyumba yao. Wasomao. Shasika utaha, zataha kukwezi. Ya jeleze. Umdraya wakihashiri. Paskweze ezeze nogo zambo fitna ulo mungo tumwaba ila ya mdraya. Aho, zataha kukwezi. Tekilizahu kukwezi umo mibari uje urogo kukwezi. Marahara. Sungoni sa brevement historique ya huu shababi wa kauja warangizi lomana za humbraya uranguma doni mwaka uona zi hazizugiri zana ukaya letsipia kamtsi wajeni gabu wanu waka wajeni hizi nungu hiliza kawenda sha amba avasainu mwenuno elewa ukaya namina zuki wangu fakri Dira jara nisaye imuvaini ya hosha babi. Ukaya, etsu yoko ronipara nabi ukaya mumura ntuelewa. Ukaya, gartungono onuwa ili, wanwararu, watungo haumu nzima. Hadalabuku, nasinga sivano.
Garchubona mafitsinga chungo vira ngaruna uzi hazizumrani zi bloke zi frene. Garchubona wanuda la babu konjiore nga mapese. Karna ukiri, banga mjoka ya, karna ujoka wanu. Ribuli wanu wale iho waje na uzi hazikasuenda. Nanga mjoka ya, nese nungoga zidao hobishi. Aizo zikuwa mfakri, na mimi itanganyana wazima, rishemeza, ripara, ushababi. Ripara, watazatu, na mjoka ya umadoni haru makomba, hotoshida wanua, buskule wanu, deuka hauziru. Sha, reda, alhamdulillah, rabila alamina, si ushababi, rihimilia, rigeritimize za zongereza. Awarika zari mwane senuka ya, rijaritza hafidi watu, rimweleza, na mjoka ya mojua watoto, wanzua prosete mrongo, kaya mkartuzo ujo jipuri, jipuri nidahi. Sha, mwana jara mwana rakazi, yadisi, Alhamdulillah Rabbil Alamina ustadhi harenge mihono miili habanga midanye midanye riduga ni nisese has fundi aja haro nisese nzia ushitare koparse mapesa wakazana kumadrasa hontsini hula ula kufanyi sese dani nisipia gamjua ukaya hontsini hula ni huzi dani za kufanyishia wakamtsanga abweba yungu ya tukaya nisima sharija mwanama zuki wangu ikram Nirakawazi masina ya rakawandileze mbio kaya ima nyadi yona jani mze watu ya udono na haraka maa mishawa Rijari tanganyana, mojo kikramu, haka usoni mavi, harmoye biro wala wakaya Awaka ujoze nungweliza kawenda, ashiliani tartibisha, rumi mali, riunweze mfuru, riunweze nungo, rishidi ritimizi, ezihazi, zogerezani Ama urajara timizeza zogerezani, rijari kazi, moushadal Rijari onana ukaya no, kena ukiri, watuja wangu mafayu umbrani, wanuja urenga mapesa, na ya mwokapo, na wanuma wonga mwumadwambana wano, hezi nungo, ukaya mwumbrijeza nungo, zedi hawasto. Haizo rijari kansi, rijari fikiru kama mwumbrijeri nisebiru, wabuzikanda ambi, Hasani, Nwasa pia, Fakri, Kramu, naizo pia, awa rajara tanga nyaniha, rijari amba ukaya, wanuma basa mwumbrijeri, Ri hensi biro numbrani ri jo prosede za zombraya pasko mbraya ba ujenda o kata ujo mbraya ujende ri jare de ata ri jare fiki rukaya mo blije ambali kuzuma ni asi zuki watu fakri aka urisutene aku si bashaba biso na shiwahi rasoma ya unokari so urabi ukaya nari namtende banga so dingoni mwanyi namtende Ujoka sirka watutuwa kuunga, si watutuwa kuunga, ujoka utuwa nga bambana. Kitinya mbambe kaya mbujia jere, mraya ya jami mbujero mbra fakria la mdilero mbila la mina, yohuri sitene ya kuku. Kana mtende bema na sisi, ratuwa suli vanu na umawasuli, ya ujoka vasa singa sivanu. Wafurija, rifikiri, rambo kaya no, mblije, heli sisi raka ujibanga si mashababi, rika ufikiri ya kuka mblije rica ya ustadhi ya ritende, mblije rica ya ustadhi ya ritende, mblije rica ya ustadhi ya ritende. Rijari fikiri, mwawasamba kaa, ustadhi, haa, na hizo. Yezibu wariwa hikma, rifikiri unu mbrani, iwana juka ujaritende, harumwezi azizo mbrani zinundo ya kipresidenti, si wana shawai rijari mbunge. Mwafu, haizo, lenderi mtsaha, mzazaha anguwanu, madame la presidenti, lenderi mtsaha yaho, rimweleza, namjuwa ukaya, Wembu ya vengi ya unarungo zinji wendi ya rizaya Ujere uluarma majaule ya sirkali Rishidi rikweleza ya wata arenda tohari Awele wakaya si ushababi wasi Rijideplasa Renderi mwono Izu aramia mfamba no Mimi nembu ya wakaya Kaka naka uja ritenensi na uji Paswa mjo kaya Zazaha tuwe yungu Ulo haruma rongo zinji ya vengu ya endele haruma maendele zinji rongo zinji ya taa ya wole oka tijama kamplongo dhamana handani haruma mbraya Mwuzita shida nika ni kompetansi wa shida ni jero mbraya Haizo, rijari mwono mbojuo ze buskulati ze telefoni hartungungo ba ende ya taa Harikubali ya sima shababi ukaya ujue rtanganyani wazi masina e rendele maendele ya mbunu mbraya Haizo Rija, namjuwao, wazee, waja walipara, vangu mbobliger, rijeru onane, baba nga urongo zendao na hija ujao. Rikubali, rikosu kwa mfumbili, rika ufanya hazi, manueshe sima, rika uvea. Rija riparwa, mwazee wa hatu, rika wararu, skanda amifakri, rika ntueshele anai, nisi wala mbadasara. Mbadasara hakayawa.
Wachawara mia ukaya oblige wakebiro mbrani. Oblige wakebiro mbrani. Ena mwana mwungu mbrani ya lopre ya tea njie gujovehe kure yae ya tea kikandida lo 24. Richa nga mjua unyotipia nga wakavano harumali kujia harumali kukonzo eze voti na watuka wano wajaliwa yende namna hiyo rijeze voti rijari kubaliwa rihundu awoe ujara humura rikani mwaya nyasi vice-president viki na mtazatu yavo ya huna ikramu rikana mwaya nyasi tine kuparo hasad ya ka secretary general richa urajara votiwa mwalobonze pasuka kairiri hashirishani pasuka wanuwa rukao watukaya amungo mbijeri mwele zeni ni mwelewe mpango heliza nungweza andisa na mwendele debi pasuka wano nungweza mbao zinji kama na biro nge jiru wao ni daho biro jao aranjore hashirisho wa nana mwelewe kashi na tiku mbisha wano wajaka ujia wajia waripangi ya urajara chufa ye waze watu wajawari hazi mjoba angu maunjisebe kwa sumprespekte hako unumraani hindi yako preside izevote hajavu haro mwaba ukaya rishukuria ukonzi na hizo ya waba ibiro mnikuwa wazita zinu ni mwazifan hazitekele za utengweni oblige mdi mwarevize statu oblige mdi mwarevize regulema interiori oblige mdi mwafanye yebina mkensi wani shangari mnikuwa ni mula wakatele vendijo abopatele mwana mwishie mnikuwa mula wakatele vendijo avora gulo 24 décembre avo bidirjero nane hufaye au jero nane nao keza za prezitimize le 24 mars kam jose pusculati aweze dimanche ze botezirelo ranziele demokrasi isubungwa vala jau ban jau sha tujuru riri jimakinisha riri ni atari jari ja eze 80 jours zila kas jati. Madame la présidente, Jobatu CPE, Hakawana Hakuena, Yuja, Gasnamonano, Sibiro, Ojo Tompa, Rojora Miokaya, Mamu, Bureau of Sirmao, Karsona Tamba Action, Wanokabuka Siva, Wamakavan, Sister Nikohazi, the Catherine Dijur, Amongo Bridget Mizrazi, the Kirtasi, Izo Omwe, Zakojer, German Senate Plant Axoyati, Bangam Joka Kartes, George Umbran, Henamel Rayon, to be Fanya. Mungu bijari mpresa di plan d'action. Bijari elewa na wala, wakawa elewa. Madame la presidente, haka onana na zuki watu haku, paske zuki watu haku, haka onana sinae, rika mkofi haku. Kereni mameneza kwe, rika mkofi haku, rika munda inarungu, haka onana na madame la presidente. Hena fikira, haka onana nae. Mungu inarungu, haka onana na madame la presidente, haka onreje isi biro, yuja urelezi. Haizo, eze katerebe tijuruzila kazijati rituwa mharumati hunu wala kama mapesa wala jau wala jau wala jau wala jau rijaro nala le 6 fevrier unufaye ujavala muna mwele ukaya eze hazira nikuwa redera fanya eza mboka ya karja zitekeleza karja permete wanwa izo rizifanya rene mbio hata ze hazira nikiwa komitete ajwaze wa kwa ripara wanu nishiki rizifanya avunika ulide tsiolo venkati rijaro nane ufaye rizitekeleze Richa, kama tsipia nga mchuao, kama unufaye, nga watucheli wakayawu, nga wakayawu, hindi namna hiyo. Richa ribalia, mungo rambiluwa ridera fanya. So tsipia rikofaye, waze watu, wamba ukaya, iashe, ketu permete, yende siwa ukaya, wanada mwalu wanu kwa jati mkare nisi ashe. Wajambra mbebano unufaye, wajara mya ukaya, ya wawa angare nileo plan d'action yaani ni plan d'action yenisa ukanga mazuma niseze ya zizanyo isa yu madame la presidenti haeleza ya plan d'action ukaya kasteze hazi rizita uzi yaani kasto mamonao shikombe kasteze fikira za hima zamo banga mjoka manukwa futasi manujofu hafla masihu ranzuri zingize mazamo ya hatu ranzuri tie mwenje rikama ne miji ya saye hiyo kaste fikira ya hekila wina ukaitutokava la helina sharishite nule namna Eze fikira za trakanizo, rikana mna ukana ranzori eze, rifanje biro yanga uvo juhu, rifanje na biblioteki unu mraani, umwe umraya uke, ukisani mira ya saya. Rija rikana na proje ya saya, upandu wa undia unu shongoni. Ukana mwona ukaya wazazatu kama doshi doni,
Utukirumzi ya juu wala nga uhausime vwa kuu Nonoka nga nazuri towele kwe lila luga vuni hula baila plase inji Ritegeleza mbasegele hula Wazee waone plantaksyo hatu Wareme kote nzima Waka na ujo uwa kontrari Warambia ukaya Yavo ya feri ya hosho goni ya rupipla ya nyinu Mzi wangu mjuba wangu Tekili ya kaurongoa Amba ukaya harapuwae plantaksyo Yaha ni wanuriona ukangiyo joka hindi ni mbabi jula tsa wakati Na munga mjoka walagu wa kutema pesa umbrani Na munga rizia mbawiranzi Idu ya hee utwele kwa huyo narambe ukaya yo proje ya ena udweza Ndiyo mwakensi rifikiri Mjari yele wana mwana Rikubaliana kwa yaramze wane kiyo kwa onroshidana kwa onrovurana Riele wana wana rikubaliana warambi ya ukaya avo Riwari aplotisi implantaksyon Ukanga mjojo itanzi ya nira nzima ubu mwadisezi ya zizahani Sha warambia uka mungo plije Jumbatu mze wangu sebe Harungu wamba uka ya mungo plije Estatui, kia mandezi estatui za saa zini yu abawa ule mengu Paswe estatui za doza na indiri yesi niyo Paswe inasangwa suhoja miarbato mchini na hizo Ya munga rifanyawa madame la presidenti Garjoka mkomunikasyo mina we Rendele estatui nuri jeli juka utartimisha Shana kuletsu mui iseranzi Esita ise, jiri jenzi ya nejiri paropraya Riele wana vada, avosi sirele ukaya wawa hasi biro basa kontakti la stambruwa komite de saja. Richa riele wana, radiswa niseze azizatu kapisi wa jeli, niseze hazi, ritimizeze hazi wala ishekombe, mamona uka refreni ambavi wala, shakarja frena eze hazi, chakamjua karmatsumu na hizo, richa riji ya tena, harmweze nsavuo, zahuwa na atiti yao, yotipia, kawuona ukaze nsavuo, zedelea, waresha hata finali, waresha hata jau, zipia zipanyisha umutahani, Hujavanu, wajawarambia ukaya, yavo, estatui ya madame la presidenti kujuhadiside na mjuka kontakti na sede. Sisi ribaki, riderifanya estatui ya hatu, rijarefize umangweni. Rijarefize wa sibiru, amboka hibu sile estatui ya bilibu itekeleze na hizo. Haizo, hija, madame la presidenti, amba mjuka komunikasyone na sede, Rijari jarma amluari tango liko poro juma mjia marshi. Rijari juma mjia marshi, renderi parisa. Awama bo mimi ntekelezo tengo ni mamu siju. Renderi parisa estatu, ende isisiwa. Nimbruko hambwa, awaha inahamikiwayo mahamunyo, anse kontroleur wa hebiro yangawa. Harege estatu, haiti ya harmele dango, aria mnikayo, zabu nyumlara hadi ya mambia ya sisi. Watu, ai maunumajie ya maunumajie, zabudu ya nika maunumajie, wae maunumajie ya regei transferi harakwele bambu. Watu sisi, richishanga za sipiro, iwano, risojaru wa mkonsi, rambuwa kama tamla presidenti, na vama na mzima wako mitendisa, wakua haruma kontakte upandewa estatu inu wadisi, wajwezo niko ufanya, wajwa isisi harakwele bambu, ikawa isisi harakwele bambu, umrayapu ya hena mbu, Ya tange fikre ya isha Jajoka wana wasa hili zifanyisha Kruya luar mamaha kawa Diyanzo ya jiare ya prosede Barnama jesta Pofrijar kasi wala rizilawa Karjaba rongo, karjashidana, karjakumante Sumu watu di amani Di amani, mwatu relewane Umweza mongoza umrari karma wasta mze Ija Awura jana nileze mbiyo Ija matamla presidenti Hayarmwele dangwe Harume juma mjia marshi, kama mjua unyo tzipia Kajuma mjia marshi, ilani ya mwarini patrimonya onumrani Kabu walu mwanzu walu ihupia, uju kula bure ya Haileza, haba ukaya le 5 Me, abuwele ho Garumtanyao hufaye ya juma mji Garumtanyao ya abu, rijeri yeleze Rijeri onese ho, umraya Ya buka kaja presize, buka statui haupila Paske, ikana mwatu mangali Sibiro, niraka ubiri komini kukide Desi raka ubiri, paruwa nuwa nufaye Chasi komite dosaje Wala sibiro sorta, wakwazi ahakwa Udupara wanufaye Sisi, desi rijoko ubiri presede Ya aje Ikana mwatu mangali, harugarda Paske, si wanura vote, sisi ni wanura parene dango Alafuje mundi hetepelo armwele dango De statu Na buka karja mba kakara nisao statu, karja mba kakara nisao aje, karja mba karja mba rtuwa mba aje Ya woo wanu wanda ya wadidao wachwa ishe zuru wambi yao Po frija, kaya, zazatu wanu kaya, alhamdulillah rabbil alamina
eu me soutenais à coup, eu me choukouria au Kaya, eu me kafika. Parce que je me disais au Kaya, eu me disais au Kaya, eu me disais au Kaya. Quand je me disais au Kaya, je me disais au Kaya, je me disais au Kaya. Arijuao kaya yangu sute, biwe data kwa wondo wakumbu juu ndani ya naba kwa wongo mura sisi damna yuko fanya fanya. Kwa chuma bali ngapo, ukaeleze nuko zaka wewe, kasi kwa nini sisi nukaya? Richard wangu fa ye ilande kanzo shule ya nai, ilande jeune vira kwa rauna nuko fa ye, riurara shayzo ya chuko ukaeleze. Dimoya nyasi mwana mazuki wangu Viki na jiko cha preside upande wa Hepila. Shangamna mna different titi na kana mdiwaza na kazani mwashirishe. Do upande wa Hema Dhamana wa Hifai. Ukaya samba hunu kaya watoto watu wa Hifai watemajiki watoto madeleka. Sikar jara. Sima deleka. Wanele wakati jaje na ratiba liko lirasome hata wasuni wangu jereka madeleka. Haurika ni mbubama na ya ritendea ya jaya kuna limafiti ya manda yao kaya wanadu wafunze fwa ye wanadu uja uza majibi hai zozi kazani mwene seni mna prevutiti ni watazatu mbubama anu wanashu hangu wanama uka upandu wa hefwa ye rijaru wena na nasine mbubama na wa hefwa ye ya utikanda ami madabla presidenti na mtazaha mbu ni mwana mshasidu ramata Rijarona na mungu fwaye, rikaanzi kawadi sida sina mamara unaki na ishi. Mamba mwazena, somama. Rijarona na mungu fwaye, rikaanzi, alamdila robila lamina, kuyara kiyo, kuyashida. Sisi da sina wapara. Uweleze presi. Nuwambia ukaya, manu sisi. Rijarona, rijari mweleze ukaya, garamzone ni mwedo mzima. Dayanu meendeleo ya mungu mraani. Madabla presidenti. Apresitele mujiliwa wambia ukaya ndaniandani karishukuri yao, zenjema, nizifajishi yao na hizo. Hateze nungonzi ya nia wambia ukaya wano kaanza jere limani mwendo mzima, nifanyazi wazima sinani. Mamara unaki harombo mprongo, hamba ukaya hashukuria. Hashukuria zaidi, zifikra za wadabla presidenti, haileza ya wamba ukaya tarjara ya sha, sifuwa ye, gasa haruma problem. Kwa karna ujua wa sainu, kurlesta, Rijeri tanga ni hani hada sina ni ba kasi haruma problemu kasi haruma male na ufaiye deli ya rambia harumi tena haileza wakaya karna ujua basainu Rijeri tanga ni hani sina ni ribu konti nzima Rijeri wika ratuli presede hazi sina ni sirishia karja kanzari ufurane kwa alhamdulillahi tazangu vanu mdukoe na imani haku Haileza ukaya sikarisi hata problemu maadu kwa mtsahani Rijerifanya azi wazima ukaka umalinezari klimu na hizo na tijiziri na hizo Sikarisi kwa utari karimu mshina Zatu wanari urongo za sima shasira kaya wa rishia rimushilia Rezatu wadu vahami ya tiklashu madogeri ya kaujaya andisi umutani Awari kazari mwane seduka ima kalima wakwambi wakara nzo rijefuwa hiri wadza zatu Kartejo subuti rijefuwa hiri wangarjua ukaya wafanyishi azi jingaruwa nao Karja jojo mtia jira mingaru menyamu. Ya huo, chika utani mwanese ni na historiki mtiti huo, rabu wakatira rangezi wabana, ujatawa haa. Ya huo, mamta usomaha, ikati tuwakani makao, ulatu enda nzia. Haulatu, latu enda wana kwa ubijilende, wa huo, wabanga mtipare mwanama, zuki wangu Viki. Ya jiao nese, umkonzi wa humo na anuraka uonana, na sinu waze hufaye, ya huwa inu, Abu mana wa Viki, abu karibu kuz, mana? Assalamualaikum. Tengok jitu kufu, mahu kerjawan. Ada ni ada ni, lulus sekolah, zafani syahum berani, lebiro ya kawan, mesu fanya cincas, mesu buku janjar fanya zinjian, mesu fanya. Au kamfumi ba wasezi chikuradi hazitekeleza bara ngari jokuja arma umonano wafanyi havano ya ho na sine komite de sage radali ya bilan d'ouverture rijeri presenti ya mali namina wakawaritsa ri rijeniu ribali ya bilan yu riwaveshea watekeleza zo nezenongo urazitanziani mandarika riprogrami na ajia binyifanyi heleo
Malheureusement, quand je vois que je suis en train de directement. Je suis en train de faire des choses qui sont Il présente malheureusement Rami Lokana, Kardjam Bilo, Rifani Enquête, voilà Kardjam Garfani Détail, de Wajumba Hadou, Wababa Hadou, Wakayabo, Wambar, Wanzi, Ishorani Kiwa, Inisho, Rashiwana, Kardjam Garfani Détail, Kardjam Garfani Enquête, voilà Kardjam Garfani Sibuloko, Iyo Hazia Hawo, Sayuti Hazia Hadou, Rtideri Uzisa Rongo, Rtizi Uzisa. Ritzaer Zidjoua, Cha, Rambar et Amor, Fanny Bilan d'ouverture, Bahirame, Riniki Warajana, Natambo, Nastilo. Bah, c'est Fanny Détail, au Canavaro, ma commerçant au Watsan, au Lioararo, et même la Zenobo Zibiran Amnaï. Donc, Zenobo Kastabira, Awaya Amani, Juzi, Awaya Juzi, Ritola Wanze, Rambar Diroi Damusiwa, Redi, Sibiru, Kansi Juzi. Rikansi jana wa president Sibiru Rihadisi Sahiri jitsa sheshawiri Neze problemu ziliyo Rangule usiku Rakansi katatimizi mfumo Neze problemu zizanisa kartuji wa zabaridi Nimasu mala ya ujuzisa Hata zehazi kata uhira zanisa na problemu zanisa Kasina mezimiraru Rangule sisi hata leonga rasina za mezimiraru Adriwa problemu zambaha bine Rabidiri zifanya Nongoko kastefanishi haa ansekan Gemidiri zifanya andoza Donc, Rihadis et décision Rarenga, si tu vois que tu viens, il y a un homme d'ailleurs. C'est décision si Rarenga, Sibiru, Rambanga, Rigi, cartoon d'émission, la Mouchiano, si ma calimatio, Rambanga, Jouzulu, Armazi Bobana, Warkamber Fayeberu, Waramucha. Malheureusement, le président a comme moi des signes sont si bien, car Jouzulu, Armazi Bobana. Car nous faisons collecter ma pesa, car nous faisons des amgaya, car ici ta kiom raya, nous avons nos shababi, nous avons nos shishawir, nous avons nos hatu, nous avons nos raya, nous avons nos problèmes, nous avons nos rejei, et nous continuons à zat. Mais quand nous avons nos rejei, nous avons nos shawir, nous avons nos garziao, nous avons nos stand-by, nos activités à hatu, nous avons nos shababi, nous avons nos voma, nous avons nos raya, nous avons nos rejei, nous avons nos rejei, le pourquoi et acharnement il y a. Wassalamu alaykum. Shukuri ya Ziki wangu Ziki makalima ya Kiingereza. Aizo Arjosi ni somi lokaya dzadza atwa dzadza ngu madam la presidente ngamjoka esu yake super bete. Ya jero go esha Se o ano carnaucarali, obrigou o João de Deus tabaru kumbavi, vamos jogar na mané o João veio, a mané o João chilia mano, o João reque beijou o cantre babi o ele se babi vamos jogar a, o azeite valo mano vamos ele chorar o, o caia o obrigou o João te que ele se babi, o ele se vamos na diwaza o mano o bilhete ele se diz o João, carinho madame la presidente o João reque calma babo, passar. Et puis, vous, on se dit, voilà. Voilà, c'est Sylvain qui est à l'ouverture de Saint-Jean.
Le 6 février, le 24 décembre 2023, hasta le 6 février, on compte si on a fait chier. On a fait la kirtas, on a fait le bilan. On a fait la kirtas, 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 on a fait la Tete ya milioni njaru, wala kena tete ya zimbe gosheda, wala ya wala zimba tusisi nila njie lijue za kweli. Esuki wanzo nukuzimu kwa leo njuna. Yoni hazi lafanya. Renderi chini kwa wakati nifanya hazi, nina mna ya sika. Ya wati kaza ni mwone senu kaya. Randilo losife vye, kao yudi normal. Hata ije mbunaba sainu, ya wame mezimira. Raringa hazi. Rafanya has kinyume ya ukaya mukaya manuse bo ubali ya majembe manu ungafanyo kwa hindi mwa mkitenda zimu hata zi hazi za hula hula kafanyo hazi za dari hindi mwina matie nzia hula na mkasi nzia ya hulu mtuwena mwafanya zuma mingu lota wa mwondio alafu amwone soni mama mana zone se amano hiviki ya ukaya epila undavertu zo kweli rifanya hazi mtu kita wachibia. Alafu, banya yako, unachara imprezante, naonesa kaya zinuno muka, zinuno kata. Kasi ya wachibia, wanda kaya muka. Kela zinuwele zani? Baka, tina, intinil hazi mwamuwa mwede wafanya. Anasikitifu. Aibu! Aibu! Esa na wanayabu hindi. Wende wafanya, peve. Peve edaila proseveri bada, esa na wana. Wende waringi hatazila hasa hatu sisi razi fanyana jana wafanya proposition. Mwambe hatazila odu warinika. Mwambe mioni. Ye plan d'action, izu mingoni na kata rijori ifanya nsu ila ya hai aje. Ikao kejawahi ya huraila ya hiyagi ya huwa neja. Wajawa the hint, utegwewe. Mwambe ukaya, haba nusu somoa, nombri ya huwa nwala zimofanya ajeenu kejatimu. Yako, namrifanyi yeye plan d'action yuko atakata kufua shayi hizo hasaka wende wachitio kaya hari warinika plan d'action ya mahamili izo ndabo na sira nisufanya hazi harima hazi hiyo sukina ukiri wende wame kaya zi hazi za hatu sisi razifanya rajana zi present wachona kazi la zi hazi za hawarinika izo ndabo wachona mbia kaya etu yu hai ashina wanda kare nana fanyi statu Regeri fanya statue. E statue, wachawa irene, ila statue ya hatu. Wajinika, hama bala la hazi ya hawa. Na abo, wabana kawa ye statue yimeho kabla, wendewa ya gani ipacha paru ni para. Sha, wendewa kazi, hama jaza mishirabano, ikaya wakaya, ikaya zi hazina suwa nishirao, zenu kito zinu, yurizanzi, hanga mshahidi. Ya abo, na mchukujuhuja madame la presidente, kijera ngaliye wazima, saile kasa zihisa, ya mjibu presidente, hizo tide zafanyishi. Wenuwa regila hasi ya hatu, waisijili, waitia mbukao, kazi na mpa mkiri zwa nishihe, halafu wanda mkaya, harika mjafanya statu. Lengu waliwa zenu mwazifanya, harika mjafanya statu. Wanda mkaya, juyo kaya, uraruhamanu, gena zimuwa mwede mwafanye, ye proseverbani, ye hazi sinirafanya, ye hazi sinirafanya, wadakari waniki wasinye ukao neko mitezi dosaji. Ye hazi ya hatu rifanya, riwanika wende wasinye. Shaizo pia kwa tukubali kazi hazi nzuza hatu. Nani wa mtu nione sukaya, wanuti wakao, wauna magumuni, ya ukaya watanganyi mbraya. Shai magumuni ya hamu kwa watambazi, wationdu hamu wadandala,
nasi alhamdulillah gamjo one sabano kaya kabati kabati wanaja mbuge mzima wahebi huya hangu ya paro fedha hini wanaja kaja kaba shaika wa hausi mchome na mrezi na nawaru wanuwa ni ya rungu zapewe kwa mtu wa rangamizi ya wame siku bali mshia haru wanuwa manjizu alhamdulillah kaja kaba nafutika zangu wane seribano kaya hasisa hatu mazifanya wa rengi mbahari zila hasisa hawa mazifanya kaja fanya statu kaja fanya kontradu kaja fanya rungu mtuka uyozi ya planda kisi wano ifanya na uwe zonda musini lafanya wawo waka udekufri ikatila kwa presence hasisa hatu yaani tikanzani wane senyubano kwa wanuwa na jamu kao Le comité de sages ne peut
substituer et agir en lieu de place du bureau élu. On est sans kaya, les comités de sages. Wanaujua, wajewarenge placé le bureau, ikao wavotiwa légalement, wafanye rungo za tulunganzia. À la date du 1er mai, le comité de sages a pris la décision unilatérale de dissoudre le bureau exécutif de l'association Gao Management. On est sabalukaya, juzi, et bureau, et comité de sages, wajewarenga azna, zaukaya, watowao, et bureau, ya votewa, watowe harima ze toma na zaha. Pour rappel, dans le respect du cadre de l'article 11 de l'association qui prévoit la dissociation des membres exécutifs respecte les critères de l'article. Pour rappel, radiation pour abus des biens des biens de l'association. Le Kaya Harmaye est statut. On est Sakaya. Makanza on est Sakaya. Vanu, wangu tulo harma zito manazahao, ikaya wa hini, wangu tulo, ikaya wa wafanya deli, ika wafanya rungu nziru, ikao, kazitaba zao, hundraya, objektifu zao, maedilo ya hundraya, zinjia ya wangu wawo, wakure nga azna kaya, nilazimu, wanduwano, watula. De ce fait, la dissolution et le remplacement par un bureau décidé par les membres des sages est illégitime car la démission des deux membres du bureau élu n'est pas représentative. Alors, quand on est venu à l'Ukraine, il y a un comité de sages. Il y a un comité de sages. Alafu tena, waonesa tena ukaya, wanzo waonesa ukaya emamamu, de biro executif, wanu wanukao, gelazimu, wanu wanunge sharia. Sharia, enamina shakaanzi, shawandu tuja wame ukaya, wanu lazimu wanu eleza. Motif, ya ete l'origine de l'eviction du bureau exécutif n'est pas fondé. Il s'agit d'effectuer des évaluations bilan du bureau sur le tour. Madame Kaya, les motifs Yadi et nous voyons la Zimu Kaya. Nous, et originaire et bureau exécutif, qui a été fondé. Yadi, dans le Kao, à Roha, Chan, Watongo Fanya, nous le Kao, Tino le Kao, Zala Zimu, parce que, voilà, à Zanouga Sharia. Pour réaffirmer notre réprobation à voter un autre bureau déjà mandaté pour 2 ans dans un souci d'apaisement et évaluer mort sur le nom de notre cher quartier. Mabakaya, que la zone va faire une âge, et le point de Kao, Jimissa, ou un pire, ou un bon adjoint à Kenzi, ou un galézé Bongozino, ou un Givabo, ou un Kao, ou un Tolo, ou un Enamna, et Kao, que la zone va faire une charia, Enamna et la zone. Donc, Kao, la Satena, a mis article 11, il y a un dysfonctionnement. Donc, on est sur le fait.
Ila uwono kutufika ila hazi hawa ya kwa ila zila hazi sisi rafanya raibeha wa uwa jawebeha rwane banga waringe mkuzaho wa zitia ya wabonga mtu kazaki fiyamu wa weshe na maranga menji utukufu wangu salamu aliku Haizo, amjo para mzee wangu toa episode bakari ya jia tekeleze makalima banu kwezi Haizo, karibu kwezi, marama Salamu alaikum Mandadi Tushukuri ya ihawa ya utulivu Ikaudu ya huliha usikuwa leo harma umra wa hatu Na umba mgu udumu Ukenzi Uwashihi Watike mivurana Haukaya Henishita wao Rekandu aloja ni muhila haundu wakonja ni muhilu Zoka tukuta shia humbaye Waja unreke fuso ilu tekelezi. Ya ukaya ritafaudishi. Haziza shama na haziza mraya. Haukaya ikargu anzari chino harma haziza mraya. Kaudu zambazi bakshanizu. Zihaziza hile bangwe. Iyo wanua huna na kimraya. Remira yomili na majilini na jumamji. Wahansi waikao shamani sazi hazi za hii Liba wengu Amonge izo kazi ja kazi tiharuma ya ntingo ya hii komisyo rakawikansi ya biro hili Uhusu ya asamble general raifanya vano extraordinary Na vano kisharia ya biro habilite Nikoi konvoke asamble ordinary Au extraordinary kakabo nungozaji Yone kisharia kistatus vende sawa harba Esha mashata Hau yu jokiri Harma mafufu mararu Ikema ili yao wanachama Waono kakabo nungoze nambi harma shika shama Wautu ufanya petisyo Ya list hamane yu rakausige wano Rama gara exige wabaye biro gabo halatuzio nao garanzo wafanyishie ensemble general. Wangu wa determine ye motif. Ye motif ilibe harma ensemble general ni hiti. Maja fulani, maja fulani, maja fulani, izore nora hajisi. Sheza jiribano, kabati shani ya shadungwa. Na amo, ye organi besaji inu, inu tile organi, Delibatrisi, ikaonga hii hukumuo itoenogo Iyo vio konsultatisi Ngabu muhima, wajuparo, wajewa tange fikira Yebiro, waichenzi ya ni Swe, ni asamble general Iyo ni ilo suvera Manu ikawa choke watanga ya nasina oban Wamba ondo wa long range, wari hukumu, mchote Yabori tuwe Ikawa nje watani handa sina wu. Wambe hondo wano wichi. Wavoti mwaduka hazi. Ya mwani kumba ni kari roha. Ya biro iro. Sheka ikuni shanji andani. Shamba shaa wanile usubiro. Ika ibire na mna inyo. Rekada wanu biro. Watonji andani. Wamba kaya wanu haa. Wanile usubiro kaga. Haa. Na mwono kwe biro wanikuwa misu wani wafanya. Zito jumazi la misura wanika, izo tiza hao. Ika mwanzoa deside kwa jure jiwa jaripa remanu wame ya mfikirije. Zelungwa ziveri chenzi ya leo, chenzi ya ni. Iyo ni kisharia. Iyo ni namna lakwala zimuende. She namna afa ishi havanu. Haa. Walaka ina ujua. Ya ukabaka biro manu. Mintu jema ndaika mahamiga. Kuhume nungo mitanu, ishirini, intu jua. He, ngewa nuri watandani, nijarifanya asamble general imano, riwanika mezimilaru, na mwene matuwa inongo fulala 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 mrireje. Waja, izizingiriza etu, wame ya kana rente tuku hisengerichi. He, ngeabwa nuri la miso ya hawa ihisa, ikaija hisa,
Ewaja warambia si sonti pia raba kazi na ramikanika mjafanya. Ya boga rengwa mrajinari wa behe. Haa, hizo kazi jafanyishi. Yabo, kamkera ni ibio. Kamna ujombo kaba numtoro. Wamwabeke kamdemisioni, kamdemisioni sobali. Kamtsualadisha vanu kaze, urumakamaniki wa siku hila razida vanu kamtsualwabio. Sheka ikao shinjanda alisha mbao walwana kwa wati. Haa, oh, asilobaru raba njide mdiyo.
Chika kisha kati kani shiha? Uh-uh. Ora ha? Yuko tisi statu. Na baamu yeye mara baada zoni njia harma statu. Dizo iliri rekende shizi nguzi nusu njia harma uwasto wa hasu. Amo kama mingi mnyasi. Yau kaya kero mrejela no harma mahadis. Ambali ukaya zebirosa zibiri zinji umbrani hani. Hau zibiri zinji ena bhanu. Na bhanu heni nongo zi fulwa o zoto fulwa kindani. Hau kake nguwa mwuki na kuli na mjubanda ya mga ni hau kushana ni hau upa ni hau tutuwa na hubi ni fiyo. Chasi na hui ramba. Abonge, eza jiribadu, karjaparo ziona. Wala si kartu haraka si jiri, da dudu mki. Sha, eze mashita kazino. Ganzo zidwe unuma angu wabula, zidwe ndele na mna inu. Manaka unuma angu wazato zidwe ndele na mna inu. Ya huyo, zishara njema. Na sisi, ye misio mamamnikiwa, mwamba bila duvertu. Eba nukama nualualoba, nwa jema wangara zon bila dokulotu. Ya hei bila pa, ya bila. Kama na uri hazimu, si jori tanganya, nami haba, nwa bilina mwa rikmanu, bilinai. Eka rina ukansila hajisi. Kitu ukansila hajisi, ya angalomba uko bila. Mana, eka kasi jabira, sama halima fungi vani, sinu mjua, respecte ada. Ya bohan zan kisi. Haukaya zinzajiri wanuto renga mifano hei na bohan. Zajiri. Rono juzi omji wabangwa. Wabangwa msihiri kawati swale juu. Na bo, rono mji wa sawambajini. Wambia wao kaya kamnauru wa msiri ni uramu nja unanrazi. Na fundige vani, mafundige wabano, wajura mbia uzi ya juma, yungyo na sharatushu inajani. Ge uzi ya juma. Shana mangale hikma ya huwa bajiri na mnawafani. Wamba, mswale juma, shaka mnauru wa hubo hudu na msiri ni uramu. Rahamo ya nungu ya nrazi za ushabani. Amo kesikari parwaze wa hatu. Ya ukaya wazazaha, ushababi hatu, wanashu hatu, wabangu. Imeungu hatu kwa ijabalu. Na riwonana, rihadisi, riwone inamna ya uhansi ya mishinji ya lazimu wangwe. Haukaya, inamna ya uzafanishina. Gizu natura umuwa jiji, ya ukaya imendana yegezi. Na utahawa nama walumulaya, kwa uwa shangino zero kuzi. Amade nana wazitekele za wazele za wani. Rejoha anza zero kuzi mu zene kisharie amade nana na idamu wa ikawu wa imeha wa jari uwa. Amu ikawu mbubu. Ya ukaya inu alama. Ya ukaya izo zele za hama izo za jazaji. Amu ikawu mbubu. Mga mungu kaya zinzagiribanu, zile na mtadushi ya rendebe. Aukara makala ni mjuri yu leo, kanjuri mwenyefani. Na hilo, hawezeka ujali mwenye nuko,
Amongé, am kazoban, il est en fuite. Mashallah. Naumam Gukaizo Rambaban, Zirene, Rezirenge, Nabane Haziketi Nabanubah, Chanarangali, Haukaya, Gaidula Zimu. Et quand on compte tout le monde, c'est que nous avons tout Haukavalu Yehikma, vous dites que vous avez Engeziza, lomura hana ilmu. Lasino wazata hatu, lasino wazata hatu. Darduwa tengelea, riwaeleza za lugozi. Mashindi hata riparza isla. Su muhamabudu zutoka wa mile, riwana nufwa ingiba. Ikeizo zidu hauna. Izo. E assembleye preside. Yastu, hindi ni ahitamna yu. Because this is the Hanamna Uragina, this is the Aisha, Skautani, Tekleze, Kalima Wangu, Narumane, Biro, Ukaya, Kasiba Maso, Tipi, Ukaya, Manizo, Zukong, Viki, Azerezawa, Zewam, Papa Jalali, Azi, Fanya Prema, Ukasi Biro, Rikansi, Riadisi, Ukaya, Garzia, Ozehaz, Kanga Siba Maso, Tipi, Garmuzisa, Onion, Ubrova, il est bloqué au Tobesa, il est là, on est là, on est là, on est là, Kaili wangu wakeha umakinifu,
Zanobozino, Gazijo, Karamakini, Fuzibira, Kamwabes. Never say Yashawaka. Don't talk about Husu and Matomai. Don't go on a Hanwadi. Never was a bill. Umbrago, you have you Zorongo kwa ndoa faya
Aussi pour le message, on voit
washawarenga fanyao ekati lema shawiri namna haja wamba yapo lewe yinu mashababi ketubi dimlale ilima ndi magardie ndi mwake magardie wa hebi wa hefoye le mashababi wa wala la usikwa jana kwa jasuwa ili hindi mana uja mkinishia wakama kababu wajojua upanga wanwiho waje wamenye klimu au chikindi ni halafu katio wajohe na ule jandarmeri hee kutuwele sena ramambiani ya wana mtaifungu ya wana mtaifungu cha wa makaru wa makara Allah wa Allah khairu makaru halafu wende hiyo wabalaze nongo hekinyumi wende cha tuambia msabano zonongo sidehele hiyo tuwele za majandarmu ndo sababamu umra uonu wa uharmu tulivi wongo hapo makini hivi wongo kadha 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 shabazi ni za jiri za jiri umrani hivi wadu kwa masakri afanyishiha alafuwa wa mjiliani wao wongo anza wa kufre uwandu wao nualo ya abu wa mashababi wa staarabu wafanya uda zawe na mneka uda stahiki za kubaliwa wazikubaliwa shabu yyo pia mwanza wa kufre uwandu yyo jemena ya hivi alafu na mshiru edalili ya wale sakema jandara mwadudi za rambia ziwaelea warambia kabo abobo fundi abo samahani abo na jaro hati ba ba yenu wanu sabano yule hazi hadi kwa si mshikila ya abo de heli ya abo na mende mashali magharibi halafu wakati hiyo ngatum para katila ndio tazo tumsiri rikansi ya kuhata hata rafiki na ka ekano veri njia anga tuza tulalale halafu shababu mwatwenda wa gardia hili ifo hii ngono babi Nuveri hata huendahu, ndijulu karanza turale na hurele wakaini, zile ikawundu, wema jandaru, mura waeleza, waele, sundu ya wambi ya ukama nyongu mjitu unga baile wawo, ukabasa hini, ngojoona, haina mbujo mishamba kawena rabu, basi mtu wakama la ile besifa hae ula mwenza rabu. Ekamba umizi, basi mtu wakama la ile besifa hae ula hindi, ula mwenzi. Ekamba kwa mnafiki, basi mtu sere kwa mnafiki, kwa mnafiki, ula hindi, ula mnafiki. Yone ila mna hindi yu, zeno mkutuzu waele ya. Ziwa ile yende mana uwa tulipara hata masa. Na silo mbi na hawo, zo nungo ya nini ka mtongo na ka, zo silo mbo za lunga soo. Mana hili, mana wedwa mzangali, ebanu, yofoye ikawo, ema shababi wawo, wawudwa himawo, waendelea, waendeleza zimra, waendelea unizo yawo, hau makinifu, hau tartibu, na unro, wajo wahe foye nyoka wawo hasama kuya kuwa za zahao wasujudo kule anashehu wanda fanyo za nongo zao wanda wana mwese ajiba kono inti ya hanu wafanyo za nongo yuzu dao ni wateta hao no wadunga alafuwa juhu mda rengi mitani kuna hindi nondwa yuko mawe wa ujinga ziwaele ya za nongo ziwaele ya pia yode mana kwa ngala wani ziwabia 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 ukahiri ukanasi umona nwama udu huo wale unu hata ijo kanjeme nge mja tiwabi ya tena nazi oliode ebali balane mafiti ya wajiri yao hata rujo jibiwa egenga hukumlao ege ya jahunu wangu waja umwani sonyongu wa sharia nga mjuonga mjue ili umwani kaka umunyanya ya numa fiti wanzu wanukao umwa unafaliki ama ni namna hiku alafu zero zero mwa Allah mimi ile namna hizo ndo zendelea hai zo angani risa zero ngo sasa zendelea bantu pia walwazishia uliora ngo mwanu atomiso ya bo hamade namna raonesa nyinyi biro mwishia bantu ukasema ndumraya maana mraya ona wa baba na mashababi na wazazi msamwisha ka umraya muombe dukaidi na mwendelee nese hasi za hanyu wazate kwa nauzi ya mpishia ni la chai na mpishia ni magawa na mwendeleme za azadu shababi na munga mkazi ya abo mkujo mniketo fikea insha Allah ya msingule neza kheri ya alise kunie manaba nunga fanya mtezo na duwa duwa mwaja ni eduwa ya suma hamuiso tainu isa ijunduwa getujao badawe donkoto ni insha Allah mkuzo insha Allah Yabo tuenda haku kamjana na ukaza kifia hapo insha Allah ili udunge barnamaji yaweza dunga yabo wazaze kamjo subiri kama mina mnanongo mtitsha wangu na mina hiyo kanda ni mnongoneni hapo ni subirie ekarsa kibizi bano insha Allah wa shukran lako wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ewa ramba hivi Arili tuwe fatiha, malabu mkonsu usa wendelea, wala hali ni ya butoi. Bismillah. Amin.
الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا افتح بيننا بين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم انصرنا على القوم الظالمين اللهم انصرنا على القوم الفاسقين اللهم انصرنا على القوم الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرا غور بشنا بارا بابا جي